Jengeni nyumba. Vijana tunasema mjenge nyumba, ndio mkichoka mnaweza kaa kwa nyasi kwa garden. Msikue kama buga KRG anashinda ndani ya gari tu, anazunguka hapo, anapayuka tu kama wazimu, kama mtu amekula bangi, anapayuka tu town, hana nyumba. KRG anaishi kwa nyumba ya mama yake. Msikue kama Omondi yeye hana nyumba. Omondi anakodisha. Jengeni nyumba. Vijana tunasema mjenge nyumba, ndio mkichoka mnaweza kaa kwa nyasi kwa garden. Msikue kama buga KRG anashinda ndani ya gari tu, anazunguka hapo, anapayuka tu kama wazimu, kama mtu amekula bangi, anapayuka tu town, hana nyumba. KRG anaishi kwa nyumba ya mama yake. Msikue kama Omondi yeye hana nyumba. Omondi anakodisha kwa bed sitter pale Ngong Road. So vijana, fuata role model. Mimi ndio role model wenyu chairman wa gospel, kijana mzuri, msafi, roho safi, mzuri sana. Lakini jengeni nyumba, ndio msipia mkikufa msitoshumbwe. Jenga nyumba vijana, jenga nyumba.